Yani wewe mzee mwenzangu niambie. Jana naona sijakuona. Jana sikwendi kazini kule jana tuko nalo? Ah jana kijiweni nimebaki peke yangu pa. Ah ndio juzi, juzi ndio tulikuwa wote. Eh juzi tulikuwa wote. Juzi mpaka narudi kumpeleka kale kajitu Mbezi. Mbezi mwisho kale. Ndio. Nikafika pale nataka kupaki tu nikapigwa tena ruti ndefu ya Kigamboni. Wewe ulienda di Kigamboni? Eh jana juzi nilikuwa ninabaki ya ruti ndefu ndefu tu. Ngamani mpaka saa 6 nimekusubiri pale kali ya kosi kuone. Kule Kigamboni nako nikapata ya juu kwa juu trangoma. Mama yangu ndio mano. Nikaona vichapa tupijane na ngoma. Basi mimi mwanzako ulivoniacha pale ile midi saa 6 na nusu. Akaja mlembo mmoja huyu miss sijui yule. Lakini baadaye nilivamuuliza anasema na yuko basi di counter sijui. Kule kule kali ya kwa Concord kule. Ah kanauza baa. Nilipofika Concord pale nikambebo. Kwende kwele tukaenda ndio nikapiga pigi story huko ananiambia mimi naendi lalo. Tukapiga story ma tukaelewana kana nimempendo. Ndio ndio. Tukashuka sehemu pale tukaanza kunywa. Wapi hapo? Baya wazee. Baya wazee pale lalo. Ndara. Tumekunywa. Yule mtoto ananiambia tutafute guest. Guest kuna huko tukaenda kwa Liamuya. Kigogo kule. Kigogo kwa Liamuya pale. Darajani pale. Darajani. Kaoshi hapo kama atakwenda jangwani. Napajua pale ndio kachimbo kangu na mimi pale. Nikapata pale na mnazi mmoja sikaribu. Basi nikabata mimi nalikaga pale. Mtoto bwana mtoto funde. Ha? Yeye kabla tujaingia kanidaka mtama. Akutandika mtama. Kitandani chari. Au mtama wake nashangaa hukuuma. Sio mtama wa mapenzi na upigaji yule. Ah sasa akili na ganzi, hapo akili na ganzi. Naoza kitu hicho? Kimoja tu. Maumivu sikii. Tap tap. Unaona? Mwenye ni kwa siku mwepesi kutu nini manka kuta zip tayari imefunguka yenyewe kama remote. Bwana wewe mpela. Kwako kama mwalimu. Kwako kwangu, kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako na udi kwangu, kwako kwangu, kwako. Bwana wewe. Ha. Nakuta mtoto ananiambia bwana nikugeuze vipi? Basi kafika tu. Mtoto nikachoka maki nilimpa pombe nyingi. Akawa mezimo. Nikamtoroka guest. Ndio dawa zao. Hiyo ndio dawa yao. Mimi mwenzako mimi ya sasa hivi. Wakiniona wanasema mkimbiaji yule. Ndio. Wanaita kanyo kwa sababu mimi nawaacha nakimbia. Wewe wanakuita mkimbiaji? Wananiita mkimbiaji. Mwanariadha yule kwa sababu nishawaacha sana kwa jimageni. Hata hivi kama yule aliposema laki basi shingapi sijui. Alikuwa anataka laki. Kitu kama hicho. Sasa laki ananunua gorofa na ananunua kitu gani? Huyo mjinga, huyo tamaa, na tamaa yake dawa yake ndio hiyo unamfilimba, alafu unakimbia. Unamfilimba vipi? Nakaa vizuri. Unakaa vizuri? Yaani dawa yao ndio hiyo, unamfilimba, unakimbia. Lakini ukisema kila Unaongea na nani mdau? Vipi? Umekucha? Umekucha, mimi naenda kwa kazi. Unaenda job? Basi hakuna kashida bwana, mimi nipo na mshikaji wangu hapa. Mshikaji wako gani? Tu hapo muone kwani. Simuone. Wewe tu na muone. Na ndo maana anajificha. Anajificha. Anajificha na kajuaka. Namjua vizuri, mwambie tu atoke huko maanisha muone. Umemwona wapi? Huyo hapo namjua. Kumbe ni wewe, Bwana vipi? Anajua alichokifanya. Afanyaje? Anajua muulize. Umetoka kubogea story hapa nzuri. Bwana vipi? Mwanangu huyu bwana. Au mwanangu kumbe? Mwanangu huyu. Na kaka kamoja na kakiume kamoja. Sababu mimi namuonaga wa kiume tu. Aka sikana kuona kazi zake kameajiriwa aka. Kanafanya kazi nzuri ndio kanaendesha familia hapa. Wewe unakuniambia siku zote yuko hapa? Kwa nini unijui? Unijui? Wewe vipi una adabu bwana? Kuna nikwambie kitu baba. Huyu mimi namjua vizuri tu. Tumejana tumekutana zetu huko. Niseme. Nini? Niseme. Sasa ongee nini? Mimi lazima niongee kwa sababu nakudai. Nakajua. Sijui labda. Nilikuwa bani basi nanishana. Unijui eh? Unijui jana tu leo ushansahau. Unakajua? Sema tu mwenyewe kabla sijafunguka. Nijana kama niko naye si ndio huyu juzi. Usijidai kama sijui ndio huyu ndio mimi. Baba ngoja nikwambie kitu. Mimi jana huyu kanikuteza nguo huko kazini. Kaniambia twende sehemu. Tukaenda. Nilivyoenda. Nilivyoenda basi kanipa mimi pombe. Tumekubaliana tukilala atanipa 100,000. Matukio yake mimi nakuja kuamka baadaye simkuti ashanikimbia. Kwao mimi namdai.
Ule ni mwenzangu wa bajaji huyo. Mimi namdai huyo 100,000. Ah, bajaji yake rangi gani? Nyekundu. Eh, tulipaka wote pamoja. Hii ya kwangu nyekundu na ya kwake nyekundu. Bwana, unaona hisi kweli mimi nikikukimbia? Ni wewe ndio mimi nakufahamu. Kwa mimi naota. Mimi na akili zangu timamu. Sema wewe ulilewa tu. Kwa nini ningekuwa nikikukimbia ningekuacha? Ulijuaje kama nimelewa kama hukua na mimi? Sisi tulilewa wote, tulikunywa wote. Sasa alafu baada hapo nini kikatokea? Mimi nadamka usiku nikakwacha upumziki pale. Wapi? Sasa nimeona umechoka. Wapi uliniacha? Uliniacha wapi? Guest. Hapo hapo guest uliponiacha kuna maelewano tulikuwa na mimi na wewe. Kumbe kastori uko ndani hadi. Uko kastori uko kona kapiga hapa. Kumbe katoto kangu mimi. Sisi ndio nishangaa mtango yani kwa sababu mimi mzako mimi simfahamu huyu. Aka katoto kangu kapo na kametoka yani aka kamekuja hapa kana mwezi huu. Mmoja. Eh, kalikuwa Mwanza huko. Ah. Kakatoka Mwanza kakaenda Tabora. Ndio ndio. Eh, Tabora kakasogea sogea kakafika Singida ndio baba mimi nakuja mjini. Kuja huku kana bahati kakapata kazi huko mjini. Okay. Eh. Sasa kumbe unamdai shingapi? 100,000 na story ashakupa. Kama na story ashatoa basi na 100,000 atoe. Baba 100,000 kubwa sana. Sana. Bora ungekuwa mnadai yana 5,000, 4,000 ningesamea. Mimi sikuongee serious bwana mtanga. Sasa ungekuwa na tabia mbaya baba wewe. Umeniacha pale hoi na umenikimbia na pesa yangu hujanipatia naomba pesa. Mimi ndio usimko nyuma kwa chao igeni wakati nimekumwagia maji onge wako amka. Si nilichukua mimi maji kwenye kopo lile la bafuni. Ah, na story uliokuwa unaitoa hapa ni story gani naomba niijue. Eh? Eh, hapa kameniambiaje? Jana kameokota kama mwanamke. Anafanya kazi ba kaunta. Ameokota. Eh, kameokota kananiambia. Sasa sijajua ni wewe au ni wewe lini ulikuwa naye huyo? Kwanza naomba niulize swali, wanawake siku hizo wanaokota. Kwa mimi jana uliniokota. Ah, yani nitegemea tu yani kama ilikuwa kama baraka tu ndio hivi inakuwa na majonzi kwa sababu. Basi hiyo baraka fanya unipe hiyo hela yangu. Mimi iwe baraka vizuri. Mpe yake tu. Mpe yake. Kaurafiki tu kaendelee mpe yake. Ndio 100,000. Sawa, bibi moja kubwa sana, bibi moja kubwa sana baba. Sasa nikilipa mimi 100,000 itaonekana mimi nikusudia kumtongoza mwanao. Hivi kweli mpaka mnatoka mnatafuta kagesti? Na hapa ulivyoniadisia bwana nimekanywesha pombe, tumekaa baya ya wazee Irara, tukaanza kutafuta kagesti. Tukaenda kwa Liamuya, umeona? Sasa hayo kweli ni maneno ambayo kwamba uliyafanya bila kujua. Yaani mimi sikufahamu, mimi tatizo tu, yaani ukunitambu, yaani sikuja muda mrefu. Mimi na miezi 6 sikufika hapa nyumbani. Ah, mimi sikudai. Ndio ndio. Maana nikudai mwanangu mpe kaina kake. Naomba hela yangu. Sasa hiyo hela inakuwaje? Ndio mimi hapa nachelewa kazini. Naomba hela yangu. Sasa hiyo hela ni sawa, mimi nimekosea. Ule tulielewana ukanipa, ukanikimbia. Sasa hapa tumekutana, naomba hela yangu. Eh, mpe kaira kake, laki kubwa. Yaani ingekuwa 5,000 hivi, 4,000. Mimi ningemwambia mwachie babako huyo. Sasa wewe ndugu yangu mtango, wewe utakuwa kama unaidhinisha nikikifanya mimi kile nilikusudia kumfanyia baba. Ah, mimi siidhinishi. Unajua wazazi wa sasa hivi hatuangalii watoto wetu wanafanya kazi wapi. Ndiyo. Nachoangalia kamushiko. Kama kamushiko kake unako mpe. Eh, ni kweli. Mimi nayo tulikuwa. Mimi siwezi kumpatia huyu mtoto wa kike kama anafanya kazi kwa benki wapi atajua mwenyewe. Lakini era anayokuja nayo hapa ndio tunakula sisi. Yaani wewe mwenzangu, yani wewe unasisitiza mimi nitoe hiyo hela. Ina maana wewe mwenyewe unasemaje, wewe ulikomenta umetokaje kuniambiaje? Mimi nimekwambiaje? Umeona? Mpira yake. Sio mpira yake, unasema tunawakimbia. Sasa usiongee mbele ya mwanangu bwana. Ndio hivi wewe umeongea mambo hayo, unasema si kazi yetu kwa. Sio tunawakimbia, unawakimbia. Wewe ukimbia. Nani? Mimi nimekuwa na nini? Mimi nimekuwa na kanga. Sasa anakimbia au kasimama? Mimi naomba hela yangu. Yeye mwenyewe alisema. Naomba hela yangu. Bwana samani mwanangu. Huu mtego. Ah, usimwite mwanao. Usimwite mwanangu, naona aibu. Eh? Huu mtego nayo umekuingia bahati mbaya, lakini huko katika design yetu mimi na baba yako huwa tunawakimbia. Wewe usinitukane mbele ya mtoto bwana. Ah, unisonge sasa. Usinitukane mbele ya kama mtoto kama. Mbona kazungumza mambo hayo? Mbona kazungumza? Kazulumiwa. Huyu kazulumiwa. Angenitafuti mdada baadaye kidogo. Ah ah. Kwani toka jana hadi leo bwana, sisi kuchukua kina mama wadogo wadogo, mimi ni babako, ndo kazi yetu bwana. Sema wewe, usiseme sisi bwana. Sasa umeachi lini? Wewe juzi tu umemchukua nani? Sisi tukuna nani bwana? Wewe kumchukua nani? Mwanangu huyo. Mimi nitasema kama hujamchukua nani. Mwanangu huyo. Hapa cha msingi kinachoongelewa sio sisi tuna tabia gani. Era yake utampaje? Wewe kwanza tena nishakumbuka katikati hapo uliniambia ulichukua. Era yake bwana, era yake kwanza, era yake. Mwanao nikakuza wewe una mwanao mkubwa. Rafiki wa mwanao huyo jina nimtaje? Era yako akupe. Nimtaje rafiki wa mwanao. Wewe una rafiki yako anaitwa nani yule? Na marafiki. Era yake sio marafiki wa mwanao. Jina rafiki yake. Jina la nani? Mpe kaira kake bwana. Mtembea naye mlipe na yeye era yake. Mpe kaira kake. Mimi nitakupa. Harini.
hapa mimi shahidi. Mimi nimesimama kama kashahidi hapa. Tutaongea mimi na wewe. Kwa sababu umeshaniambia kesi naijua. Tunaongea wapi? Kwa sababu nishaona hapa baba yako anavuweka mimi nitakuwa tena sio baba. Kama nisabi nilipe hela, nisiwe baba. Kwani mimi nikilipa hela sio baba ujue. Kwani kule tukielewana mimi na wewe ulikuwa ujue kama mimi mwanao? Mimi sijakuona, sijajua hata siku sio kuona kwa hiyo. Basi tushamaliza na mimi naomba hela yangu. Wewe mambo mengine yataendelea baadaye. Naomba hela yangu. Unaona aibu. Amekudhurumu. Laki moja na mdai naomba hela yangu. Sasa naona aibu unavundai mzee. Tunaweza kukaenda polisi watatuelewa. Kabuzi nizinde kutuelewa, sinde kufungwa kesi nyingi. Rafiki yako yeye nani anaitwa yule rafiki yako wewe? Ngoja kwanza naongea na mwanangu. Unaongea na mwanao ndio. Polisi kesi inaeleweka. Mimi sijui. Yule rafiki yako wewe ndiye chukua faili naye. Bwana tunaangalia masuala ya hela. Mbona mnakuwa hivi bwana Mtanga bwana wewe kama mimi na wewe tunachukua mademu mshaki tunakimbia. Wewe umesema pao dawa kwa kimbia. Ukaniambia laki anataka kujenga. Wewe vipi bwana wewe? Mambo mengine tu ya kuongea bwana. Mwanangu umekuwa ghafla mimi umenichanganya. Mimi sio kada yangu sio. Mimi naomba hela yangu unaenda aje? Naomba hela yangu. Mperake. Unasema nini? Naomba hela yangu. Yaani hapa leo uwezi kunikimbia. Naomba hela yangu. Wewe mpe kaira kake.